Kunasiku jamaa umeenda mbele kukua na gari inaongoza, maji imebebwa katika gari inayofuata. Sasa moja katika wale akashikwa na kiu sana, na muuliza mwenzake maji au maji imepakiwa katika ile lori nyingine. Hapa ikupakiwa maji. Kwa hivyo wakaona manyata, wakaingia pale wataka wakaomba maji. Ile maji ambayo wamepatiwa ndio hiyo, rangi ya brown kabisa. Yule jamaa akamwambia, iki mimi nakuangalia vile wewe unafikiria, sababu wewe ni mtu wa Nairobi, ukifikiria kumwaga ya maji afadhali mrudishie mwenyewe bila kumwaga. Those are realities. Tukiwa Nairobi, ukifungua mfereji maji yanamwagika. Mtu anatawadha, anazungumza habari ya mpira na kadhalika, maji inakwenda ovyo. These are realities ambazo you have to go and see. You have to go and see with your own eyes ndio upate kuamini. Kwa hivyo haya ni mambo, these are realities ambazo ziko. Ikiwa uko na uwezo wa kusaidia, saidia kadri ya uwezo wako. Wewe ni kijana, una kazi na kadhalika, usiseme kwa basi sina kitu. Wewe jitolee jasho lako, uende ukaone realities ambazo ziko. Kwa hivyo na watu ile chupa ya 500 ml wakitawadha, hawafungui kifiniko, wanatoboa ile kifiniko. Mtu anatawadha utafikiri yani ile maji some drops ndio unatawadha nayo. Ukienda kuona utaheshimu maji. Hii maji ya 5 liters iko ile top, ile kifiniko. Ile kifiniko haifunguliwi, inatobolewa. Unatawadha ukifinya hivi, chupa moja inatawadha watu kadhaa. Those are realities ambazo watu wanaishi nazo. Kwa hivyo twende tukaangalie. Na hawa ni ndugu zetu Waislamu. Wanyama, kuna watu wanyama wote wameisha. Kuna jamaa mwingine maskini, Mwenyezi Mungu atamsamehe, ng'ombe zake 100 zimekufa na yeye amejua kwenda taarifa na kadhalika, kwa sababu pengine ana hana future. Of course ni makosa, la taqnatum min rahmatillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema usikate tamaa kwa rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekosea, Mwenyezi Mungu atamrehemu, amsamehe madhambi yake, lakini those are realities ambazo ziko. Sasa maulama rahmatullahi alayhi wasema kuwa